tuoneshe dauti zetu kama kamati ya fedha kwamba barabara hii bado sisi tuamini kama amesafisha barabara hataja kuchonga barabara, kwa sababu hata mwenyewe ukiona tukitembea kidogo utaona mazingira kwamba basi bado ni mazingira ambayo barabara haijakamilika. Kwa hiyo mheshimiwa diwani, kwa maelezo ya mhandisi, barabara bado haijakamilika, atachonga vizuri, ataweka matoleo ya maji barabarani, na barabara ikikamilika sasa atatukabidhi barabara mhandisi iliyokamilika kwa viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo mimi nikushukuru kwa maelezo yako, tuwe na subira, tusubiri akamilisha, akikamilisha basi tutakabidhiwa barabara iliyokamilika. Lakini kwa nature ya kazi iliyofanyika hapa, vyombo hakuna. Hakuna vyombo barabarani, na ina maana mtu ameshaondoka. Na ukiangalia mazingira kabisa ya barabara hii na kile ulichotuambia, kwa sababu kama ingekuwa inaendelea kungekuwa na kuna vifaa barabarani. Anafanya kwa wakati fulani afa anaiondoa. Lakini pia kwa sababu na baba ziko sehemu tofauti tofauti, inawezekana haupo hapa, labda yupo sehemu nyingine. Lakini yuko ndani ya mkataba wake, sababu ana mkataba miezi sita. Na mpaka sasa hivi ndio kwanza mwezi wa pili huu. Kwa hiyo tuwe na subira kidogo, kwa sababu hajatukabidhi mradi. Mwenyekiti, tulikuwa na miradi miwili, hii ya sekondari na ile ya barabara, ambayo pia nimewahi kukupigia kwamba barabara ile sisi tunaona kwamba haijakaa vizuri. Ingawaje si wataalamu, na shida nimekuambia kwamba unashindwa kukosoa wapi, kwa sababu hata huyu bwana alikuwa afanya nini hatuijui. Kwa hiyo unapata shida uanze kuhoji kutoka wapi. Nilimekuwa nikipigua simu na wanakijiji, ameacha maji hajaondoa barabarani. Nikamwambia tu sawa, tunasikia na tunafuatilia, kwa sababu kiutaratibu hata mtu kama hujampa kazi inakuwa ni vigumu sana kumhoji. Ni vizuri sana akahojiwa na yule aliyempa kazi, sababu atajua kwamba atamhoji wapi na atamwacha wapi. Maji yanakuja yanakaa, yataranda na barabara. Magari yakija hayapiti, yatatuama. Na nadhani kama mmefika kimetokea kitu kama hicho. Lakini wakati tunafanya ile barabara, picha za mwanzo kabla barabara tulifungua zipo, na baada ya kuchonga zipo. Barabara ilikuwa nzuri, lakini hawakuwa na item ya matoleo. Ndio tatizo.